Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Lodwar, watu wa Turkana. Mimi niliamua, nikasema hatutaki siasa ya kugawanya wananchi. Hatutaki siasa ya kugawanya watu. Hatuna biashara na ukabila. Hatuna siasa biashara na watu ya kugawanya watu. Ati nyinyi ni wa upande hii, nyinyi ni wa upande ile. Hata nikatengeneza serikali mpya ya kuunganisha Wakenya wote. Mimi nauliza nyinyi watu wa Turkana, tulifanya makosa kuunganisha Kenya? Tulifanya makosa kuunganisha, kutengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote? Ati kuna watu wamekathirika ati kwa sababu nimepatia huyu Beatrice huyu a school ati akue waziri. Iko makosa hapo? Kuna makosa? Kuna makosa? Niendelee kuunganisha Wakenya ama nisiendelee? Niendelee ama nisiendelee? Wale wanasema tuendelee kuunganisha Wakenya nione kwa mkono. Tuko pamoja jameni? So we want to unite the people of Kenya, because in unity we have the strength to drive through our challenges as a nation. In unity we can forge together to change the destiny of our nation. Tumekubaliana jameni? Mimi nawaomba munikubalie niunganishe Wakenya jameni, ndio tuweze kufanya kazi pamoja. Tujenge barabara, tuweke maji, tuunganishe ya kwamba kuna stima, tuhakikishe ya kwamba kuna mambo ya afya. Na mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Lodwar, sawa sawa, na watu wa Turkana,